habari zenu wana, kwa jina naitwa Tiana Jonathan kutoka Gate Viral Media. Bado tupo mtaa kwa mtaa, tunakutana na wanafunzi mbalimbali waliomaliza chuo kikuu tukiwahoji kuhusu maisha yao. Nipo na kaka hapa, naomba jitambulishe, naitwa nani? Kaka mambo? Ah, poa. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Jumanne Moshi. Vipi maisha mtaani na chuo inakuwaje? Ah, maisha baada ya chuo mazuri sana. Mazuri yani kivipi? Maana kuna wengine wanalalamika maisha magumu, koko vipi? Maisha ni mazuri kwa sababu mimi kama mwanachuo, ni maana yake chuo tumeenda sehemu ya kuelimika. Wanaolalamika maisha ni magumu ni kwamba ni watu ambao walitegemea tu kwamba baada ya chuo wataajiriwa. Umejipangaje kuhusu maisha mtaani? Kuhusu maisha mtaani, kitu kikubwa cha kwanza ni kuhakikisha professional yangu haipotei. Mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Duse. Kwa mimi kama mwalimu, kitu cha kwanza ambacho nakifanya ni kuhakikisha kwamba taaluma yangu kama mwalimu haipotei, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba najikita katika biashara ndogo ndogo ambazo zitaendelea kuniingizia kipato. Kaka, umesomea kozi gani? Mimi ni mwalimu. Okay. Kuna baadhi ya wanafunzi wanalalamika maisha magumu, sijui mtaani kugumu, vyuma vimekaza. Wewe unaonaje? Tunatofautiana mitazamo. Kwa mimi naona maisha ya mtaani mazuri. Sema tu asilimia kubwa vijana tunakuwa tutaki kujishughulisha na tunakuwa tunasubiri sana kuhusu kuajiriwa. Swali la kizoshi. Unafanya mishe gani sasa hivi? Sasa hivi mimi ni mtu ambaye ninajitolea katika taasisi mbalimbali kuelimisha jamii. Tumekuwa tukizunguka mashuleni. Kwa muda wa mwezi mmoja nilikuwepo Iringa tukielimisha jamii kule. Vile vile nimekuwa nikijihusisha na biashara ndogo ndogo. Nimekuwa nikijihusisha na biashara za mazao ya chakula kama viazi mviringo kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Lakini pia nimekuwa nikiweka program ya miradi mikubwa kama kulima mashamba ya miti, kwa sababu kule Iringa nimegundua kwamba kuna fursa mbalimbali za kilimo, hasa kilimo cha miti kwa vijana kimekuwa kikiwatoa sana. Unawashauri nini vijana ambao wamemaliza chuo na hawana cha kufanya? Kitu kikubwa ambacho mimi nawashauri ni kwamba tusibweteke. Kama hali halisi jinsi tunavyoiona, tusikalie kulalamika tu kwamba ajira hakuna, maisha ni magumu, vyuma vimekaza. Yote ni misemo tu ambayo haina msaada katika maisha yetu. Kaka mambo? Safi, inakuwaje? Poa, unaitwa nani? Naitwa Isa Juma aka Smaila. Sisi Gate Viral Media tunakutana na wanachuo mbalimbali kuuliza maisha ya mtaani na chuo inakuwaje. Vipi maisha ya chuo na mtaani inakuwaje kwako? Maisha ya chuo sio siri, alikuwa kina mna fulani magumu, kina mna fulani alikuwa simple. Vipi maisha ya mtaani kwa sasa? Sio siri, maisha ya mtaani ni magumu kiasi. Kitu gani unamiss kutoka chuo na sasa hivi ulivyokuwa mtaani? Sio siri, vitu ninavyokosa bana sasa hizi ni vingi sana sio siri. Kama kitu gani labda kwa mfano? Kuna ile hela bure ambayo tulikuwa tunaipata, kwa sasa hizi hatuna, kwa sasa hizi tunaitafuta kwa ugumu. Ila kipindi kile tulikuwa tunaipata kina mna fulani hivi kiwepesi yani. Ukiachana na kumaliza chuo sasa hivi unajishughulisha na mishe gani? Sasa hizi mimi nafanya biashara ndogo ndogo tu. Biashara gani hizo? Kama kwenye na kigenge tu fulani hivi ninauza vitu mbalimbali kama nyanya nini fresh. Vipi kwa upande wako maisha na hizo biashara unazofanya, maana ulishazoea boom nini, sasa hivi inakuaje? Yaani unajua wanachuo tunakosea fulani sisi, umeona? Unajua ukimaliza chuo afu huna mwelekeo fulani ndio wa maisha. Afu upo hapa Dar es Salaam inabidi uwe makini. Sisi huwa tunakimbilia kwenye zile kazi za ajira na hizo huwa ni ngumu kuzipata, umeona? Kwa sasa sisi cha muhimu tunachotakiwa kufanya ni kutafuta kazi ambayo inatuingizia kipato cha kuweza kufanyaje kuishi, yani kupata hela mjengo na hela ya kula. Ila sisi tunakosea tunapoanza kutafuta hizi zile kazi za kuajiriwa direct. Sasa hapo tunapokosea, ndio maana watu wengi wanafeli, wanaamua kwenda wapi? Kwenda makwao. Ndio maana mimi siko hivyo. Kwa inabidi ni aso kidogo. Vipi kwa upendo wako kuajiriwa na kujiajiri, kipi unapenda zaidi? Sio siri, mimi napenda kujiajiri mwenyewe. Ila kwa sasa yani mimi nikipata hata mtu anayeniajiri, kama mishi iko vizuri, mkwanja uko vizuri, fresh tu. Ukiachana na kwanza, umesomea nini kaka? Mimi nimesomea ualimu. Ukiachana na ualimu, una kipaji gani? Vipaji ninavyo vingi, ila sio siri kipaji ambacho ninachokipenda mimi ni kuimba. Hii kaka anapenda kuimba jamani. Hebu naomba uniimbie wimbo mmoja ili watazamaji waweze. Si unajua mtu anaweza kaona kipaji chako akakuchukua. Okay. Bana, sasa nikuimbie nyimbo gani? Kwa sababu mimi kwaya naimba, kaswida naimba, hip hop naimba, R&B naimba. Sasa sijui ipi au nichague mwenyewe. Jamani wa Tanzania ana vipaji vingi, anaimba kila aina ya nyimbo. Mimi naomba ngoja nimchagulie, naomba uniimbie Bongo Flavor. Okay. Nitaimba nyimbo ya Bongo Flavor ya nani sasa? Yoyote ile. Ya Diamond. Au ya imba. Hapana, mimi ngoja nichague mwenyewe. Naimba Kiingereza.
I gave you all of me, but it's still not enough to make you happy. I gave you everything, it's still the major love. Feels like I walked 5,000 miles and didn't even come close. Feels like I tried to make you smile but didn't even care. I'll never be big enough to pay your dues, but I keep trying. And you just keep making me jump through hoops. What do I gotta do? I just want you to look at me and see that I can be with the love. I just want you to look at me and see that I can be good enough, good enough, good enough, and see that I can be, yeah. Kaka ana kipaji kizuri jamani, mnaona Watanzania kuna vipaji. Vipaji vipo japo hatuvioni. Yaani kaka uko vizuri sana. Nashukuru, nashukuru sana. Haya kaka, naomba nikuulize swali. Unawashauri vipi vijana ambao wamemaliza chuo wanalalamika maisha magumu, wanasubiri ajira, ukiona ndio hivyo zijatoka, au unawashauri afanye nini? Ah, mimi kwa ninachowashauri, kwa sababu serikali imetoa kiasi fulani cha fedha kwa vijana, si ndio? Kwamba unatengeza vikundi vya watu watano, vitu kama vile, mnaandika proposal, mnaenda mnafuata hela, mnakuwa mmeorodhesha kabisa na nini na kitu ambacho cha kukifanya, labda biashara fulani au entrepreneur yoyote, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi ndio natarajia kukifanya saa hizi, najipanga, naandika proposal, naandika na biashara yangu ambayo nitaenda kuifanya, tunaandika, maana yake tunapewa hiyo fedha, afu tunafanyaje, tunaanza kufanya biashara yetu.